Sana TV. إن الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم أما بعد فيا أيها الناس ويا أيها المؤمنون الكرام أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته يقول الله مولانا جل جلاله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم إخواني في الله Kwanza kabisa napenda niwahusie nafsi zenu lakini pia ninaihusia nafsi yangu chafu nafsi nyonge nafsi inayomuasi Allah subhanahu wa ta'ala tumcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha ndugu zangu kati ya sisi yoyote yule ambaye anahitaji apate mafanikio leo hii lakini pia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mafanikio hayo katika nyumba mbili hizo hawezi kuyapata kama hatoshikamana na kamba ya takwa Nitakuwa pekee ndiyo itakayoweza kuyafanya mawili hayo kwa asilimia 100. Lakini pia ni kwa kuacha takwa pekee itakayoweza kuyafelisha mawili hayo kwa asilimia 100. Tumcheni Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukweli wa kumcha ilhali tumcheni Mungu mpaka pale ambapo umauti utatufikia bila ya shaka wala tusingatengate maneno na tusipepese macho Umauti hauko mbali ni muda na wakati wowote kuanzia sasa utatukuta.
lakini tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sote sisi umauti ule utujie na utukute sisi ni miongoni mwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, kihesabu tushaingia mwezi wa pili. Jina la mwezi huo unaitwa Safaru. Tukiufasiri, mwezi wa Safar ni kwamba tunasema kwamba ni mfungo tano. Huu kihesabu ya kalenda ya Kiislamu ya Hijria ni mwezi wa pili. Tukitoka kwenye kalenda ya Kiislamu tukija kwenye kalenda tuliyoizoea na ambayo ipo katika mioyoni mwetu, ipo masikioni mwetu, lakini pia ipo katika akili zetu, lakini pia ipo katika mipango yetu. Mabwana, tuko ndani ya mwezi wa tisa. Mwaka 1000, mwaka 2021. Lakini tukija kalenda ya Kiarabu, tuko ndani ya mwezi wa pili, mwaka 1443. Ndugu zangu, maudhui yangu ya leo, ikiwa upo makini, nilipoanza mukaddima wa hutuba yangu nimeyasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yanayopatikana katika sura ya 33 aya ya 21. Hotuba yangu ya leo inaonyesha kwamba ama niipe jina kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Nini anafanya wakati pale ambapo kipindi yupo hai, dunia kama dunia ikipatwa na matukio yanayotia hofu katika nyoyo, lakini pia matukio yanayoleta hasara katika umma, matukio ambayo yanawaacha watu kuwa ni maskini na maelezo mbalimbali, yanapotokea kiongozi huyu nini ilikuwa anafanya? Hii ndio anwani ya hotuba yangu ya leo. Kwa nini? Ndugu zangu katika imani, muda wa kuwa hii imeitwa dunia, basi tuna wajibu wa kuamini ya kwamba ni nyumba ya matukio mwanzo mpaka mwisho wa hii dunia. Ni nyumba ya matukio tu. Tena matukio ambayo ya kutisha, na hakuna mletaji wa matukio hayo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye mwenye dunia yake. Sasa je, matukio haya wakati yanafikia yanatukuta, mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama alifanya nini?
Lakini kama istoshe, alifundisha tufanye nini? Nikikumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, Mtume anasema innama bu'ithtu mu'allima. Anatuambia yeye mwenyewe kwamba hakika si vinginevyo, bimaana hakuna alicholetewa katika huu ulimwengu. Kazi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, Mungu kamleta kwa kazi moja tu, nayo ni kazi ya ualimu wa kutufundisha wanafunzi ambao ni umma wake, ambao ni sisi. Hili linatiwa nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyokutuambia sisi wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Katuambiaje wanafunzi sisi? Allah subhanahu wa ta'ala, twende zetu pamoja katika sura ya 33, tumwangalie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi kama wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuwe vipi kwa kiongozi huyu, tuwe vipi kwa mwalimu huyu. Mwenyewe anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah anasema mimi na wewe tunayo ruwaza, ama kikiswahili ambacho kitakuwa ni kepesi, tunao mfano wa kuiga, ama tunaye role model wetu wa kuweza kila mmoja ajifananishe naye, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Tunacho kiigizo chema kabisa, tunaye mtu wa kuweza kumuiga ndani ya hii dunia, ili na sisi nasi tuwe ni wenye kumfuata Mtume, ama tuitwe kwamba hawa ni wafuasi wazuri kabisa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakini mwenyewe akasema hili la kuwa mwalimu ambaye ni Mtume Muhammad ndiye kigezo chenu, hii si kwa wote, ni liman, ni kwa ajili ya yule ambaye kana amekuwa katika maisha yake yarjullaha, anataraji rehma na radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wal yawmal akhira, lakini pia anataraji neema ambazo zitapatikana siku ya mwisho, ambayo ni siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara Allah, na mtu huyu akamkumbuka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kathira, kwa wingi sana, wakati moyo wake una hofu, lakini pia wakati moyo wake ushaondoka hofu umetumaini, lakini pia wakati wa shida na wakati wa neema, mtu huyu akawa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye mfuasi na ndiye ambaye anatakiwa amuige Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Sasa ndugu zangu, dunia ina matukio mengi. Ambayo hata hayana idadi. Lakini ukiangalia kupitia kiongozi huyu, kupitia mwalimu huyu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, alihakikisha mpaka mwisho wa uhai wake, wa pumzi yake ya mwisho, alihakikisha umma huu, alihakikisha wanafunzi hawa, anawaacha katika eneo ambalo liko salama, pindi tu yatakapopatikana matukio yenye kutia hofu katika nafsi zao. Nini wafanye? Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mwenyewe anasema, taraktukum, mimi nimewaacheni nyinyi, alal mahajjatil baydai, uwanja msafi, uwanja mweupe, akikusudia katuacha katika dini iliyokuwa salama, dini isiyokuwa na chenga chenga, dini isiyokuwa na mzozo wa aina yoyote. Asema dini hiyo ama uwanja huo, atakaye kuwepo wakati wa giza na ambaye atakuwepo wakati wa mchana, watu hawa watakuwa wako sawa sawa katika uwanja huo. Miongoni mwa matukio ambayo yanatokea, yako mengi sana. Mimi na wewe leo twendeni katika matukio mawili tu ambayo ni mara kwa mara matukio haya yanatokea. Tuacheni njaa, ukame, tuacheni maradhi, tuacheni kila kitu. Lakini mimi na wewe leo katika hutuba yangu ya leo tuguseni matukio mawili tu. Tukio la kwanza ni tukio la majanga ambayo sasa hivi dunia inatikisika nayo, ambalo ni janga kubwa sana la moto. Watu kuunguliwa na moto nyumbani, maeneo chungu nzima tunashuhudia, si Tanzania tu, hili ni janga la dunia. Tukiacha hayo maradhi tuliokuwa nayo sasa hivi ambayo yanatutesa, lakini kuna majanga haya ambayo dunia nzima sasa hivi yameenea. Je, majanga haya kiongozi wa umma huu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yalipokuwa yakitokea Mtume ilikuwa anafanya nini? Lakini alafu Mtume huyu kaacha ujumbe kwamba sisi tufanye nini wakati yanapotupata matukio kama haya. Lakini tukio jingine ni tukio ambalo yanapatikana duniani tunapoishi, nalo ni tukio la kupatwa jua na mwezi. Haya ni matukio mawili, tukiacha matukio lukuki ambayo yalitokea, na kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuacha tukio hata moja kutufundisha tufanye nini kama wanafunzi wake. Sasa ikiwa sisi ni wanafunzi, ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa sisi Waislamu yakitokea haya, kwa sababu mwenyewe Mtume Muhammad sasa hivi hayupo, wanaochukua nafasi ya kuendeleza yale aliyoyaacha Mtume, wa kuyafundisha yale aliyoyaacha Mtume, yale aliyowasema Mtume, ni Waislamu wenyewe. Sasa Waislamu wenyewe yanapotokea matukio kama haya, hawa wawe ni mfano, wawe ni kudwa, wawe ni uswa kwa wale wasiokuwa Waislamu. Hatukatai sayansi zenu zifanye kazi, hatukatai. Waliosoma elimu za kisekula wafanye kazi, hatukatai. Watoe ushauri, hatukatai. Lakini kwanza wewe Muislamu,
mwenye imani thabiti, lakini ambaye hukuachwa kama mbuzi tu hivi. Hata hao mbuzi pia, hata hao wanyama pia, wana wachungaji wao, wanawachunga. Wewe hukuachwa, Mwenyezi Mungu kakupa muongozo, na muongozo aliokupa ni kukuletea wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akakuachia cha kukuachia, kwanza anza na hiki alichokuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya hapo sasa tutaweza kudili na wanasayansi, tutaweza kudili na wenzetu ambao sasa wamesoma sekula, elimu za kidunia, nini wanafanya, tunaweza kudili. Lakini kwanza tuanzeni na kiongozi wetu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakati wa kupatwa jua na mwezi, ana maneno mwenyewe alisema, hadithi iliyopokewa na Imamu Bukhari na Muslim. Mwenyewe Mtume anatuambia sisi wanafunzi wake, na anatuachia maagizo pindi yanapotokea. Waislamu tusio tunapiga piga kelele tu, tunazunguka tu, yani kama vile ambao tumechanganyikiwa, tunavyo vitu vya kuvifanya. Unapoiona nyumba kweli kweli inateketea, imekamatwa kweli kweli, Mtume kakuagiza nini ufanye? Lakini unapoliona jua limepatwa, unapouona mwezi umepatikana, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakukuacha tu, alikupa maelekezo, fanya maelekezo hayo, acha kuyumba, acha kuwa na dosari za kiajabu ajabu, usiyumbe. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yankhasifani limauti ahadin au lihayati walakin yukhawifu Allahu bihima ibada fa idha ra'aytumu dhalika fad'u Allah wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu hatta yankashifa ma bikum. Ndiyo maneno ya mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maneno na haya ndiyo maagizo. Kabla sijaifasiri hadithi, wengi sisi tumefanya kuja kuja tu mjini, tukifanyiwa sensa ya kuchambuliwa, basi watu wa Dar es Salaam hapa tulipo wanaweza wakawa ni wachache sana kuliko wahamiaji waliokuja. Mmoja wapo mimi, lakini siseme mfano, mimi pia ni mjaji tu, nimekuja. Mungu anasema huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshufi manakibiha wa kulu min rizqi. Tunatembea na aya hiyo tu sisi. Mukoma kwetu. Lakini inawezekana hata mliokuwepo hapa. Lakini pia ninawakusudia wale watu kidogo wenye umri ambao umepanda kidogo. Kipindi ambacho linapatwa jua amali unapatwa mwezi, iki kipindi kikipatikana huko makwetu zamani, yanatoka makundi kama matatu hivi. Kuna kundi la kwanza tu ambalo ni kubwa tu, hili wakiona mwezi umepatwa ama jua, hawa wala hawapotezi muda kabisa, wanaondoka moja kwa moja, anakuambia ah, hayo ni mambo tu ya kilimwengu, ni ya kawaida, wala hayana taabu, na kupeana moyo, wala msitishike, hivyo ni vitu vya kawaida, yani kana kwamba hakuna kilichotokea. Watu wao wanakwenda kulala,
mpaka asubuhi, na kweli ile hali imeondoka, watu wanaduma na wanadumu na hali hiyo, wanaacha kuona kwamba kiongozi ambaye ni mwalimu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kasema nini hili na katuachia kitu gani katika haya, watu wanashindwa kuliangalia hilo, wanakwenda kulala hao. Lakini linapatikana kundi jengine, hili sasa nalo kazi yake, anayechukua mfiniko wa pipa, anayebeba pipa, anayekuwa na ndoo, anayekuwa na dogori, nikisema dogori na kusudia ngoma eh, amebeba kwa pani, basi watu watapiga we na nyimbo zao mbalimbali we, mpaka ile hali inatanzuka. Ikitanzuka na hawa nao wanajisifu, sisi kazi ile isingepatikana ni hili, wanadumu na hilo. Lakini kunapatikana kundi jengine ambalo ni kundi la tatu, hili wako wachache sana, likipatikana hilo tayari hawa wanakimbilia kwa kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kasema nini yanapopatikana mambo kama haya? Sasa katika haya makundi matatu, haya mawili yote haya hayamo, haya mawili yote haya hayamo, na ndiyo maisha tunayoishi nayo sasa. Kama haya ya kupiga ngoma yameondoka, yaliyobakia ni yale, ah, hizi ni hali tu za kilimwengu zinatokea, ndio tunavyoishi sasa. Ni wachache sana wanaokimbilia, kama ni misikitini, ni maeneo ya kheri, kwa kazi ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ile hali ikaondoka. Ilhali makundi haya mawili, wanaolala na wanaopiga ngoma, hawa wamekwenda nje ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kundi lililokuwa sahihi ni ili kundi la watu wachache. Anasemaje Mtume Muhammad? Inna shamsa wal kamara, hakika jua na mwezi, ayatani, hizi ni dalili mbili, min ayatillah, katika dalili za kuwepo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Anasema la yani khasifani, halipatikani jua wala haupatikani mwezi, limauti ahadin, eti labda kwamba ukipatikana viwili hivi kuna mtu atakufa, mtu mkubwa atakufa. Maana wapo watu wanafasiri vitu kama hivyo, wapo watu ni watu wanyota, nyo mnajita watu wa ahlun nujum, wanafasiri hivi, ah bwana, kwa hali hii mwaka huu kitakufa kigogo. Mtume anakataa, la yani khasifani limauti ahadin, havipatikani viwili hivi kwamba kweli vimetiwa katika hali ya hatari, eti kwa ajili ya kufa mtu au lihayatihi au kwa ajili ya kuishi mtu fulani sana. Hakuna hicho kitu, kama ambavyo kuna alama nyingine zinatokea juu ya mawingu pale, watu wakaziona, basi unasikia wakulima wanakwambia mwaka huu ule mwaka ni wa njaa, mwaka huu kwa kweli mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mvua nyingi sana. Hapana, Mtume yule anakataa, anasema walakin yukhawifu Allahu bihima ibada, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawatia hofu waja wake kwa kupitia vitu viwili vile. Wewe na mimi ukumbuke kwamba kuna Mungu, vile alivyoviumba vimepatikana kiasi ya namna ile. Wewe nawe ukoje? Wewe ni kama nani? Unataraji nini kwa Allah? Mungu anataka ufanye nini? Tusijisahau. Yukhawifu Allahu bihi maibada, Mungu anatukhofisha kwa vitu viwili vile. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ananiambia mimi na wewe, fa idha ra'aytumu dhalika, basi sasa pindi mkiona hali hiyo, fad'u Allah, haraka kimbieni, muombeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala dua mbalimbali za kumuomba msamaha. Lakini pia wakabiru, asema pigeni takbira, tena takbira kama zile za swala ya Idi, takbira haswa za kuonyesha kwamba kuna jambo haswa, zipigwe takbira. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza waswalu, tuswali. Kuna swalatul kusufi wal khusufi, swala ya kupatwa jua na mwezi, ipo hiyo. Watafuteni mashehe wenu mnaoamini, wakawaelezeni hiyo, watawafundisheni, ipo hiyo swala, inaswaliwa.
Alafu anasema waswadaku, mtoe swadaka. Mtoe swadaka, muitolee ile hali. Mna makosa mengi nyinyi, toeni swadaka. Asema fanyeni hilo hata yankashifa maabikum, mpaka hali iwe nzuri, iondoke kwenu nyinyi. Baada ya hapo ruksa mnaweza mkenda mkalala. Kwa hiyo hawa kundi hili ambalo linashikamana na haya, hili ndilo kundi ambalo liko sawasawa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe wa ngoma, wewe wa kuona hili ni jambo la kawaida, unatoka katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni tukio moja. Tukio la mwisho na la kumalizia hutuba yangu ni tukio la moto. Ukaiona kweli kweli nyumba imekamata moto. Eneo unaloishi limekamata moto. Muislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia usitetereke. Tusianze kukimbilia tu faya. Wewe Muislamu unakimbilia faya? Faya nini? Muislamu unakimbilia faya? Faya kufanyaje? Mtume kakuachia nini? Kakuachia maagizo, role model ambao unatakiwa umfuate ni Mtume Muhammad, ndiye wa kumuamini huyu na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno lakini yanataka imani. Kwa imani zetu hizi kama mnara wa saa, asubuhi ni Muislamu, jioni ni asi tena kafiri wa kisawasawa, siku mbili ni Muislamu, siku ya tatu shekhe ni murtadi. Imani hizi ngumu. Ndio linapokimbilia faya, na wanakuja na maji nusu lita yanamwagwa, moto unaendelea, vinaondoka vitu vilivyokuwa ndani, watu wanakufa, tunabaki sasa. Watu wanakufa, sisi tunawapiga mawe faya. Ndio tunavyofanya, na ninashuhudia kwa macho. Pigwa mawe na matusi, wanatukaniwa tena watu wao wa kimaana haswa. Unapata tabu gani mtukufu Muislamu? Kunu kudwa wa kunu uswa. Waislamu kuweni ni kiegezo kwa wale wasiokuwa Waislamu. Mtume mwenyewe anasemaje, nimalize hotuba yangu, idha raaitumul hariqa, mkiuona moto unawaka kweli kweli, umepamba kweli kweli. Mwenyewe anasema tu hakuna dawa kubwa, usitafute maji wala usitafute mchanga. Anasemaje Mtume? Fakabiru, nyinyi pigeni takbira tu kama vile siku ya Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, tena takbira za kisawa sawa. Takbira hizi tiba yake nini? Zina mafanikio gani? Anamaliza Mtume Muhammad hadithi ya Imam Muslim, fa inna takbira yutfiuhu, au fi riwaya yutfiuha, hakika hii takbira hii moto utazimika tu. Lakini ataka imani, haya yanataka imani. Lakini kwamba ngoja nijaribu, Allahu akbaru, shekhe kama uko barazani hujamaliza la ila, uko chumbani tayari moto, kwa sababu unajaribu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujaribu. Kwa hiyo kikubwa tunatakiwa tuzitengeneze imani zetu, na yanapotokea matukio kama haya haraka sana tumkimbilie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sote sisi tuko hapa kwa ajili ya yeye Mtume, sote sisi, huyu ndio role model wetu. Tuende kile tutakavyokwenda, hakuna tutakayemfuata zaidi ya huyu, hakuna tutakayemwiga zaidi ya bwana huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani lima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha al azim li wa lakum wa li sa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu al ghafurur rahim wa huwa al barur karim. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم فصل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أيها الناس اتقوا الله ربكم واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا ان تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم، وان معصيه الله توجب العذاب الاليم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ما دارت الافلاك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد ما اجتمع في طاعتك العبيد والملاك. اللهم ارض عن صاحب نبيك ابي بكر الصديق التقي.
والحليف المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي وعن جامع القرآن عثمان بن عفان ذي النورين الزكي وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي الرضي وعن جميع الصحابة والتابعين تابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمع مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله تعالى أعز وجل وأكبر. والله يعلم ما تصنعون وأقيم الصلاة.